Vipi aje? Alhamdulillah. Upo sawa kabisa. Niko fresh ndugu yangu. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa kuitika wito wangu. Ndio. Unajua bwana Karim, bila kupita huku au kwenda huku, kurudi huku, toka nikutane na yule binti siku ile. Yaani nasikia kama vile moyo wangu una shauku sana kukutana naye kwa mara nyingine nizungumze naye kusikana na mpenzi wangu katika moyo wangu. Usicheki Karim. Hapana, usicheki kabisa. Yaani simu ambayo umeniamsha usubuhi, bashamsha mengi, kumbe unakuja kuniletea stories za yule mwanamke. Karim, unajua wewe unaweza kuchukulia ni mzaa. Unaweza kuchukulia simu. Lakini mwenzako sasa nafsi yangu ndo inakosa raha, inakosa amani. Jiraji, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe ni mwanaume. Usijishike kama mwanamke. Hivi unaweza kumpendaje mwanamke ulimwona mara moja? Alafu unataka kuniambia wewe tu umempenda. Karimu, unajua nikwambie kitu. Unaweza kumuona mtu limoja na hapo hapo kaingiwa na mapenzi ya kumpenda huyo mtu. Hayo mapenzi. Usichukulie mzaa kabisa. Bwana Karim, ngoja kwanza subiri. Wewe najua hapo siwezi nikakuweza, maana una maneno mengi kisa mapenzi. Siwezi nikasema ni mapenzi tu peke yake, sawa. Kwanza amenivutia. Sauti yake sasa. Allahu Akbar. Ni sauti yani sijui niseme ya kumtua nyoka pangoni. Yaani kikweli nimevutiwa sana na yule binti bwana Karim. Yaani sana yani, kabisa. Yaani moto mbovu wanaibaga furaha miongoni mwa umwemo. Mapenzi. Yanakufanya yani ukose na kufanya mambo yako. Bwana Karim, usichukulie mzaa. Yaani usichukulie mambo tu ya kawaida kawaida. Yaani ninachosema mimi nipo na maanisha kabisa. Sasa kwa hiyo umeamua nini? Kisa na mkasa ambacho kisababisha unite? Mimi nataka tazama jinsi yote unaweza ukamuulizia yule binti. Ujue vipi tutamuona au naaje kwanza. Sasa nitakutana naye aje. Sawa. Jitahidi sana ulizie sehemu mbalimbali kwa watu wanaweza labda wakawa wanamfahamu katika ule mtaa. Nijue nitaonana naye vipi. Jitahidi sana, wewe ni rafiki yangu bwana Karim. Sasa hivi kwani nikuulize kitu kimoja. Naam. Tulipo mkuto unapafahamu. Mimi sidhani kwamba kuna nafasi nyingine ambapo naweza nikasema tutamtoa sehemu hii isipokuwa ile nafasi ambayo tumemkuta kwenye mtu. Na labda ningekushauri kitu. Kwa sababu yule mwanamke ninavyopata habari kwa watu wanavyosema wanazungumza kweli. Inawezekana tumemwona limoja, lakini unajua maneno yapo. Na kutokana na gisi alivyokimbia, mifano ni picha kwamba ndo huyu mwanamke. Kwa sababu inasemekana kuwa analelewa na mama yake wa kambo. Kweli? Yeah. Mm. Na mazingira ambayo anaishi hemo si mazingira mazuri ya kuridhia. Ni mazingira ambayo yanatia huzuni sana. Na siwezi nikakushauri labda ngutafute kwao sana, hapana. Ukitaka kuonana naye tu na shida naye, mkute kule mtoni. Kikweli unanipa wazo. Acha tufanye hivyo kama jinsi unavyosema. Sawa, acha nitazame siku nitakuwa nipo free, nitakuwa nipo na muda, nitakujulisha kisha tutaenda kule mtoni. Sawa, afu tunakwenda mapema kabisa. Yaani mapema. Yaani watu ambao usichaki. Wana watu ambao wanaigiza sasa, wanaigiza kunako mapenzi. Wewe ni namba 1. Wewe unachukulia mapema kisa mwanamke. Sikiliza nikwambie kitu bwana Karim. Wewe unachukulia kama mimi naigiza, lakini mimi nipo serious na hili jambo. Amenivutia. Mapema saa ngapi? Mapema maana kuna mapema saa 1. Yaani baada ya sala alfajiri, shekhe, wewe anatukutani hapa nyumbani tu. Ai. Sasa wewe na umeniita na maji ya kunywa na nini? Elegata kama niko rafiki ndugu. Inabidi uniliwaze vizuri. Bwana Karim, sina wasiwasi. So unajua hapa ni nyumbani. Sawa, hapa ni nyumbani. Ila mimi nasikia njaa, naishi njaa. Basi acha nikaulize kwanza huko mtumishi ni
Nijue vipi mambo ya jikoni ya nende. Fanya mambo, fanya mambo mzee baba. Sawa, nakuja. Eh, mwanangu Yasmin. Imekuaje wewe kwenda kule kwa dada yangu, kwenda kumchonganisha mke wangu na dada yangu mpaka kufia kula kuzozana? Eh? Sababu. Huyo tabia umeitoa wapi? Kuchonganisha familia. Yule ni dada yangu, nimezaliwa naye. Alafu na wewe ni mke wangu. Kwa nini wewe mpaka ufike tena kwenda kupeleka maneno huko, alafu mpaka inatokea kwa ugomvi? Sasa baba, mimi shangazi aliniuliza tu na mimi nikamwambia hivi si. Na anakupa ruhusa kwenda kule kwa shangazi nani? Kwa dadangu nani? Unakuwa tena una tabia wewe kutoka hapo unaenda kuna kuchongalia kupeka maneno kule kwa dadangu. Usikia tena haya. Aliniuliza baba na mimi nikamwambia maana yeye ndo ananifariji. Mhm. Wao akakuuliza vipi? Aliniuliza hadi jisipi. Eh, na wewe ukamwambiaje? Nikamwambia jisipi na yeye ananifariji. Aha, ukamwelezea chini. Niambie sasa yeye mwambie. Umemwelezea jinsi hivyo jinsi mama ananishika. Tena kaa kimya. Baba yako wakati uko na ulipo. Kwanza nipishe toka. Toka. Kashi. Kile wapi? Hiyo tabia imenikasirikisha, yani leo nimekasikia roho inaniuma. Yani mimi dada yako ni wakuja kumtukania hapa kweli kwa sababu ya maneno ya mtoto. Kwa hiyo sasa nikwambie mwanangu Yasmin, kuanzia leo usirudi tena kule kwa dada yangu. Umesikia vile ninavyokuambia? Tena sababu hiyo inakuwa sasa ni kutabia kutaka kuleta mambo ya uchonganishi. Tena kabisa iwe mwanzo na mwisho. Huyu hapa ni mke wangu, huyu hapa ni mke wangu mimi ya. Na yule ni dada yangu nimezaliwa naye. Kwa sitaki mambo ya uchonganisha. Hiyo tabia tena ukirudi kufanya mambo kama hayo, shauri yako. Tena ufungue kichwa yako usikie. Hiyo ni sheria yenye baba yako amesikia. Hiyo mwanzo wako na mwisho wako, usirudi tena. Mwanzo na mwisho kutoka hapa na miguu yako hiyo yetu ya shangazi yako. Hiyo miguu itaikata hiyo. Tabia chafu kabisa hiyo. Kuleta mambo ya uchonganisha. Kwa kilini, yani kichwa chako hiki, sia hebu ujue kabisa kama ni sheria yenye baba yako amesikia. Unanisikia? Sio mimi nakutuma bombani alafu utoke hapa uende kuliko uende bombani kuleta maji, wewe uende kwa shangazi. Sitaki. Umeelewa? Yani hayo ndo mambo. Hayo ndo mambo unakuwa una mtoto akifanya kitu unamkanya kabisa. Unatia sheria kama hizo. Sio mtoto unamtetea kwenye makosa yote. Lazima mtoto aelewe kwanza mimi ni mama yake. Kwa hii hali siwezi kuifumbia macho hata siku moja. Dada yako anakuja na mtukana kabisa, alinitukana maneno mpaka na yengine anashinda hata kuhudilia yeye. Ah, hiyo shida. Hata mimi nitakwenda kuongea naye. Ajitambue kama yeye ni dada, ana mipaka yake. Ana nafasi yake. Na wewe ni mke una mipaka yako. Na mimi ni mama, huyu mtoto sio kusema tunamchukia. Huyu mtoto nampenda, mimi nimemlea kwanza angali mdogo. Sio kusema namchukia huyu mtoto. Imekuwa kwaje mpaka aende kufanya mambo ya uchonganishi? Huyu mtoto kweli ah. Hiyo tabia sio tabia nzuri, umesikia? Na hiyo mwanzo na mwisho suruzi tena. Nenda ndani, nenda ndani. Haya, toka, nenda. Fanya haraka. Rafiki yangu, mimi naona muda unakwenda na naona ubiki hata kidogo. Sawa. Na tungeenda tu. Mbona unakata tamaa mapema? Tatizo muda unajua kama shughuli za kufanya ni nini. Unamjua mzee Jalo vizuri. Sasa swali nikuulize sasa. Unampenda mwanamke ama? Sasa mimi ningekuja hapa nikaikaa masaa matatu kama simpendi. Haya, tulia sasa kwa sababu mtu anataka kitu kizuri. Huwa unakosa kufanya haraka. Unasikia bwana? Kisha kuwa saa karibuni, saa tatu zote tuko hapa ndugu yangu. Sasa ni kama ni kiasi. Ndio kuchukua kama mzee. Hivi kwani wewe si kijana yake? Ngoja kwanza. Si unamjua mzee Jalo? Sikia kwa mimi pekee yangu ndugu yangu. Unajua ule mwanangu. Na watu kama wale labda kule hatujui kazi kwenu. Sasa mngoja panda randevu kama nitakutania hapa. Haukumpa randevu, hamkuongea msimu, hauna namba yake, haujui kama iko na simu. Sasa wewe umekuja ni kumtinga. Tumekuja ni kumtinga, tumuende tumuangalie. Sasa wewe tulia. Hii ndo nafasi yake. Hamna nafasi nyingine. Hii ndo nafasi yake. Eva. Si ule pale Yasmin? Ule pale. Amuone ndo yake. Si ule. Allahu Akbar. Safi.
Hapa, hapa sasa. Hapa ni kupanga kariri kako kivi yako taratibu. Uwe pole kwenye maneno makali. Nasikia wa. Kituma fili maza kusikia sikia uwe. Ngoja ni pati na mwangajia kwa hivyo. Salamu alaikum. Asi salamu. Zipi adi? Salamu, zipi kwa? Asi samani kidogo. Kwa hivyo nabakini na yusungwa lakini? Sikiliza kumbini. Sawa. Wanakwambia itika wito kasema nini. Sawa. Please. Pati na pasi kidogo nizumiki na mkini. So, yeah, I'm going to come back. It's not a way, man. It's not a kazako. So, yeah. Okay. Mimi naitwa Jureji, mtoto wa mzee Jalo. Sawa, siju mwenzangu unaitwa nani? Yasmin. Yasmin. Unaishi same guy. Okay, anyway. So, siku zinazopita nimekuja hapa mashallah na ndugu yangu hapa rafiki yangu sana kipenzi rafiki kipenzi Karim tumekuja hapa siku zinaisha tukakuta uko unaimba mashallah kikweli umeimba vizuri sana zaidi au sio bwana Karim sana yani kabisa sauti nzuri kabisa so tukaona acha siku nyingine turudi tukutafute ili nikupatie zawadi kabisa sawa maana unastahili kupewa zawadi maana siku ile umeukosha moyo wangu kabisa yani samani dada katika familia yenu hakuna mko katika kabila za Wahindi huko nje kabisa maana siku maana sauti lako ni laini sana yani linatoa nyoka pangoni sauti ni nyororo kabisa Okay, acha nikupatie zawadi yako, sawa. Zawadi gani? Zawadi. Sawa, nakupatia pete. Pete? Ndiyo, nakupatia pete. Sawa, pia naomba kabisa uitunze. Yani, uitunze kama jinsi unavyotunza moyo wako. Pete, pete mimi nitaivalia. Asijakwambia eti uivae, sawa. Mimi naikupatia. Yani uitunze, iweke. Na ukivoa itakuwa ni bora zaidi na nitafurahi zaidi na zaidi. Sawa. Niamini. Sisi ni watu wema, niamini. Jamani. Nusu basi. Please. Nipe mkono wako, please. Nipe basi. Sawa ina kitu. Uituze kama jisi unavyotunza moyo wako. Nashukuru ni jamani lakini ala tusizoea. Maana si nyumbani kwetu hapa kuna wageni wa vijana kama nini. Sawa. Tusifatani vishie hapa na hii zawadi kweli nashukuruni. Lakini tusizoea. Nakota maji na jenda zangu na msinifuate. Sawa, basi acha tukusaidie kuchota maji. Sawa. Nina haja, nina. Please, nakuomba. Kusaidie kuchota maji, tafadhali. Nina haja. Nakuomba, please, jamani. Nina haja. Ni wema. Tumefanya na wema lakini, sio Islam kama wewe. Eh? Unaishia papa. Kuwa huru. Hamna tatizo tutafuata maelekezo yako lakini inabidi wewe huru. Nama ni muumini na kwa. Islam wote ni wandugu. Sasa tena. Usiogope, samuna kama unaogopa. Kama anaogopa acha uoga subiri kwanza msiongea wacha niamini wani tuka taratibu maana kuna mibamiba sawa Sembilan ribu sembilan ratus sembilan puluh lima. Mana apa pun yang kami bawa.